Karibu bosi. Asante. Samahani bosi. Nina mazungumzo kidogo na wewe. Kuna jambo la muhimu nataka nizungumze nawe. Okay, unaweza kuzungumza. Kaa pale. Prince, nakuona umebadilika sana. Ahadi ulizonipa mwanzo sio sawa na tunavyoishi sasa. Umekuwa mkali sana kwangu. Hata zile ahadi ulizonipa kipindi tuko kijijini zimepotea. Kila siku unakuja na wanawake zako hapa ndani bila kujali kuwa mimi ni mwanamke wako wa ndoa. Heshima imepotea. Sijui kitu gani kimekubadilisha mume wangu. Tumekubaliana kuja kutafuta maisha tu kwenye hili nyumba, lakini mume wangu umebadilika. Hivi unajua kwamba mimi naumia? Rose, nahitaji unisikilize kwa makini sana. Pia unielewe. Mwanzo sikuwahi kujua kama wewe sio hadhi yangu. Nadhani nziki tu ndo zilinipelekea mimi nikakuoa. Kama ukitaka kuendelea kubaki kwenye hii nyumba, kaa kimya. Siko tayari kukupoteza wewe kwenye maisha yangu. Ni bora nipoteze kazi kuliko kukupoteza wewe. Listen very carefully. I'm not your man again. Try to understand me. Na kama utaendelea kuwa mbishi, nitakurudisha kijijini ukafanye kazi zako zingine. Prince, mbona kama kumetawala huzuni? Kwani kuna shida gani? Huyu binti amemisi sana familia yake. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumweka tu sawa. Waweza kuondoka. Anyway, itakuwa ni vizuri sana kama umemweka sawa, kwa sababu ni kwa kipindi kirefu amekuwa akifanya kazi humu ndani pasipo kurudi nyumbani kwao. But kama misheni yangu ikamilika, nitampa likizo ya muda mfupi arudi nyumbani kwao. Utakuwa umeamua vizuri sana boss Juma. Sijakuona toka umetoka mazoezini. Si uko wapi? Nilikuwa floor ya chini. Nilikuwa najipatia maji kidogo. Ila today nimejikuta nikiwa siku yangu nimemaliza kwa furaha sana. Kipindi nipo jogging nimekutana na mwanamke mrembo sana. Yaani kiukweli nimetokea kumpenda. So naona kama misheni yangu inaenda kukamilika bro. Vipi, umefanikiwa kuchukua namba yake? Kiukweli namba yake sikufanikiwa kuipata. Hapo ndipo umefeli. Anyway, Mungu akutanishe naye tena.
Pita. Mariam, sisi kama taasisi tumeshindwa kabisa kukusaidia kutokana tumekuvumilia kwa muda mrefu sana. Sasa inatosha. Kama unavyotambua, hali ya mamako hairidhishi kabisa kutokana na ucheleweshaji wa malipo ili mgonjwa wako akafanyia operation kubwa. Sisi kama taasisi tumeamua kukuandikia ruhusa urudi na mgonjwa wako nyumbani. Maana kadri unavyozidi kukaa hapa, gharama za matibabu zinaongezeka. Dokta, ina maana hii taasisi inathamini sana pesa kuliko uhai wa mtu? Vipi ingekuwa ni mzazi wako? Ungeruhusu hili litokee? Binti, uhai wa mamako uko mikononi mwako. Unashindwa kulipa hata kidogo ili nikusaidie hili. Dokta, naomba unisaidie. Mimi ninachoweza kukusaidia, nitakupa dawa ambazo zitamsaidia mama yako pindi mtakapokuwa nyumbani. Nadhani sina msaada mwingine zaidi ya huo. Naomba unipe utaratibu wa malipo. Nataka nikalipie matibabu sasa hivi. Mimi nadhani ushaanza kuchanganyikiwa. Haya, niambie, umepata wapi uwezo wa hizo pesa? Wewe ni maskini sana. Mimi nadhani hapo ungefanya mpango tu. Unipe kidogo ili nikusaidie. Inatosha, dokta. Prince, nimemkuta. Dada, kwenye nyumba za watu ukikuta watu utakiwa anze na salamu. Kama nani? Hey. Ingia ndani. Titanic romance, si vigumu kupata mpenzi. Prince, umenimwaga machozi, kosa kupa moyo uwe mlinzi. Kama jeraha ungepona kwa risaa, singevuja damu wala kutokwa na usaa.
moyo waupuliza kama unazima taa. Machozi yanivuja, mbele naona giza. Titanic Romance, jahazi la moyo wangu limeferi. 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 Nadhani pesa yako nishakutumia. Ila kiukweli toka ulimwengu umeumbwa sijawahi kupata vitu kama ulivyonipa wewe leo. Nimeamini kuwa nyinyi watoto 2000 ni mafundi sana. Kwanza subiri. Watoto 2000? Mimi sio mtoto 2000 bro. Mimi ni mtoto 2005. New Vision. Okay. Mtoto 2005. New Vision. Wewe ni fundi sana. Yaani umeweza kunifurahisha vibaya mno. Na kwa sababu hiyo mimi sitaki tuishie hapa. Nataka kuendelea na wewe. Day to day. Na kila tutakapokutana nitakuwa nakulipa hela yako kama kawaida. Labda nikutoe shaka. Hapa kwangu umefika. Yaani hivyo vitu ni vya kawaida sana. Kiukweli mke wangu nakupenda sana. Na ndio maana nimekuoa. Yaani katika kijiji chote hiki sijaona mwanamke mrembo kama wewe. Yaani wewe ndio mwanamke pekee ambaye uliweza. Kiukweli umeteka moyo wangu na hisia zangu zote. Lakini leo mke wangu nimekuja na ombi moja. Kama hautojali, nilikuwa naomba ruhusa yako niende mjini nikatafute maisha. Kwa sababu hali hapa kijijini kwenye maisha yangu sasa hivi ni ngumu sana. Nikitafuta hela sipati, napata kidogo. Nikaona kwa nini
ni afadhali niende mjini nikatafute maisha, ili nitakapopata chochote basi na wewe nikuite uje tuweze kuishi pamoja. Mume wangu, mimi mbona nimeridhika na kila kitu, nimeridhika na hali yetu mume wangu. Haina haja ya kwenda mjini, unachokipata mume wangu nimeridhika nacho. Usiende baba. Mke wangu, wewe unaweza kuwa umeridhika na haya maisha, lakini maisha yanabadilika. Baadaye tutahitaji kuwa na watoto, tuwe na familia. Watakula nini? Watavaa nini? Watasomaje? Ndio maana naona niende mjini kajipange kimaisha. Tutakapopata sehemu hata ndogo ya kukaa, nitakuita nawe uje mjini tukae wote, kwa sababu siwezi kukaa bila wewe. Mume wangu, tutafanya hata kazi za vibarua ili mbali tuendeshe maisha yetu. Ukienda huko mume wangu utanisaliti, utanisahau. Usiende mume wangu. Nimeridhika na kila kitu mke wako. Nakupenda sana mume wangu. Siwezi kukusaliti mpenzi wangu. Maisha yangu yote na kuwaza wewe tu. Hata hivi ninavyoenda mbali na wewe, si kwamba nimependa, bali ni maisha tu. Naomba unielewe. Ninakupenda sana na naenda kutafuta maisha kwa ajili yangu mimi na wewe na familia yangu. Sawa mume wangu, niahidi hutanisahau. Bado nakupenda mke wako. Usijali, mimi na wewe mpaka kifo. Nakupenda sana mke wangu. Poa. Samani, Princess pia nimemkuta. Hayupo. Ngoja basi nimsubiri maana nahisi atakuwa hajaenda mbali. Dada. Sorry. Mbona kama hauko sawa? Nipo sawa. Lakini nikikuangalia naona hauko sawa. Unaweza ukaniambia nini kinakusibu kama mwanamke mwenzako? Naweza nikakusaidia hata kimawazo. Dada, moyo wa mtu ni kichaka. Moyo wangu umebeba maumivu makali sana. Afadhali umekuja tuongee kama mwanamke mwenzangu. Huenda tukaelewana. Hivyo najua Prince ni mume wangu wa ndoa.